shule zinazo usika na wale watu wanaitwa coaches wawe aware na vitu yenye walimu wao wa mpira wanafanya na watoto shuleni. Unless hawa watu wako na biashara nyingine yenye wanafanya, because mtu anaitwa coaches ako na nyumba room mbili na watoto wanakuja wanaishi kwa nyumba yake, ati wanakochiwa mpira ndani ya nyumba ya deka moja, mtoto anakochiwa aje mpira ndani ya nyumba. Mimi nafikiria mpira ukitaka kukoach mtoto unaunda timetable. Uunde timetable na uambie saa 5 kamili kila mtoto akue wapi? Akue hapa. So wakuje kwa kiwanja muende mtraini mpira. But wao lazimisha watoto paka waende waingie watu unaishi nao ndani ya nyumba. Na hata kuna siku nishaikuwa kwa nyumba yake na tukajaribu kuongea, tulikuwa tumepata malalamishi kutoka kwa mzazi mmoja ya kwamba coaches anashinda na mtoto wake sana kwa nyumba, na akiulizwa anasema yeye anaenda kwa train mpira na ako na ile convince, kitu inaitwa convincing power, na ni ule mtu mwenye pia anajua mambo na sheria, anajua kuepuka, anajua vizuri kuepuka sheria, anajua asipopatikana na exhibit anajua izishitakiwa. Kwa jinake real hatujapata. Ni mtu ambaye amekaa kwa yetu muda mrefu tunamjua. Na hizo visa zake amekuwa tu akiziendeleza. Na wale ma principal wa shule za upili, tafadhali angalieni hawa coaches. Watu wana train wavulana wadogo mpira. Hata si mpira peke yake, athletics. Na hata si wanaume peke yake. Angalia pia wale wana train wanawake. Hatutaki society ambayo watoto, hatuwezi kupeleka watoto mahali. Ukipeleka shule bado kuna watu wanawalawiti. Ukipeleka wapi bado kuna watoto bado kuna watu wanalawiti watoto. So si tunaomba hiyo hatutakubali. Tukaenda kweli tukapata nangangana na mtoto anataka kumlawiti. Ndio mtu akatoka nje akaniambia ujamaa amenigomilia hataki nitoke. Anaambia nikikataa kukubali mambo yake atanifanya kisanga. Zaidi ya watoto 10 atakaa nao awalishe nini na nini, lakini wote wanawalawiti. Na majirani wanasema kile watu wakiingia hapo kitoka kuna ile vile wanatembea ni tofauti. Jamaa ambaye tumekuwa tukimuona analeta vijana wadogo wadogo sana, vijana wa shule. Last time when they were opening schools, alileta vijana zaidi ya 20. Wote wanaishi kwake kwa nyumba moja. Kwa shule kuna walimu ambao wamesomea physical education PE. Those are the teachers who are supposed to be teaching our students games. Na hao ndio wanafaa kuwa coaches. So we don't know why shule zinatumia pesa za serikali, pesa za umma kuajiri mtu kutoka nje kama coach. If that is the core business of the school, to train students as footballers or something, then so be it. Sianze na jina, anda tu character za coaches mekuaje, mekuwa kule, mara ya mwisho kutani na ili kwa lini. Manza. Ya, mina rekodi nile. Vile mini lifika kwa nyumba ya coach, alikuwa meniita tutulie tu sini mabeshte, no tujajuana ni. Ya huyo jama. Ah. Huyo jama. Lazima ameandika jina yake Rila na itwa na. Kama ejandika, sila tumeandika. Tuntaka. Uko na contact yake? Ya hiyo coach? Saidia kontakti yake.